na leo tunasali na kusema asante kwa Mungu kwa ajili ya kina mama wote. Tumpe Mungu sifa na shukrani kwa ajili ya kina mama. Tunasema asante kwa kina mama kwa maombi na sala zenu. Asanteni kwa upendo wenu usio na masharti. Kwa kina mama wote, wewe ni shujaa usiyevaa kaptula, wewe ni shujaa. Kwa kina mama wote, tumbo lako ni madhabahu ya kwanza. Tumbo lako ni madhabahu ya kwanza. Wewe ulikuwa kanisa la kwanza. Watoto wako ulimbeba, ukaimba, ukamwombea. Upendo wako ulimfundisha kuhusu Mungu kabla hajajua kusoma Biblia, kabla hata hajajua kusali. Basi leo tunawaombea Roho Mtakatifu akae ndani yako. Roho Mtakatifu afanye kazi kupitia nyie. Roho Mtakatifu anafanya kazi kupitia mikono yenu. Msimwangushe Roho Mtakatifu wa kina mama. Tumsifu Yesu Kristo. Pia kuna mama, usikate tamaa, usikate tamaa. Huenda mtoto wako maadili hayaendi vizuri, mambo yameenda kombo. Huenda mume wako aone mchango wako. Usichoke kutenda mema na usikate tamaa. Maandiko matakatifu yanatuambia usichoke kutenda mema, maana wakati wake utavuna msipozimia roho. Kwa hiyo kina mama, msikate tamaa. Hana alimwaga machozi kwa kumwombea mtoto wake na kumwomba Mungu ampe mtoto, na aliendelea kwa kuvumilia kukata tamaa. Kuna mama wengi, Mtakatifu Monika mwenyewe hakukata tamaa kwa kumwombea mtoto wake, kuomba wokovu kwa Mtakatifu Agustino. Kwa hiyo kina mama, msikate tamaa katika kuwaombea watoto wenu, katika kuwaelekeza katika maadili. Msikate tamaa, endelea kuomba, endelea kupenda. Mwenyezi Mungu atakutendea kwa wakati wake. Kwa namna hiyo, naomba kina mama wote tusimame. Sala ya kuomba na kubariki wakina mama. Basi nitaombea sala hii kwa ajili ya kuombea wakina mama wote. Baba wa mbinguni, tunainua wakina mama wote mbele zako. Roho Mtakatifu ashuke juu yao kama mafuta ya upako. Wape nguvu mpya mahali walipochoka. Wape hekima ya Sulemani kulea familia hizi nguvu. Wape afya ya mwili, amani ya moyo na furaha isiyopimika. Futa kila chozi la siri, lipa kila dhabihu yao kwa baraka zipitazo kikomo. Mama aliyeibiwa na mumewe, kuwa wewe mumewe. Mama anayejitetea na moto, mkumbuke na kumsaidia. Mama anayepitia huruma, mkumbushe Sara alijenga. Mama